Tangazo la uuzaji wa viwanja. Mkurugenzi wa Manispaa ya Kigamboni anawatangazia wananchi wote kuwa halmashauri inauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali kupitia mradi wake wa kupanga, kupima na kumilikisha ardhi. Viwanja hivyo vinapatikana eneo la Kibada takriban kilomita 2 kutoka barabara kuu ya lami. Miundombinu ya umeme, barabara na maji inaendelea kuwekwa. Bei ya viwanja ni kama ifuatavyo. Viwanja vya makazi, bei kwa mita moja ya mraba shilingi 40,000. Viwanja vya biashara na shule za awali, bei kwa mita moja ya mraba ni shilingi 45,000. Viwanja vya mashamba mjini, bei kwa mita moja ya mraba shilingi 25,000. Fomu za mauzo zitatolewa katika ofisi ya ardhi Manispaa ya Kigamboni kwa bei ya shilingi 20,000 kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 12 Disemba mwaka 2022. Mwisho wa kurejesha fomu hizo ni Ijumaa tarehe 16 Disemba mwaka 2022. Imetolewa na mkurugenzi wa Manispaa ya Kigamboni. Namba pekee ya mawasiliano ni 0655-0942-01. Narudia, 0655-0942-01. Mawasiliano nje ya namba hii hayatazingatiwa.